Kindiki alisimama na wewe wakati ulipo ambiwa mumeua watu huko 2007. Kindiki alikupeleka egi, mwenyewe ndiye alikuambia utafungwa, ulikuwa finger kwenda egi. Kindiki akakwambia pana, mimi ni international law, twende nikupeleke egi, hautafungwa. Kindiki akaenda akakutetea na akakusaidia kabisa, akakurudisha mpaka nyumbani. Asante ya punda ni mateke. Akatoka hapo Kindiki huyu akapewa majority rinda. Wewe ukapokonya yeye, ukapea mtu yake ya mko, mtu yako ya mkono, mtu anaitwa Murkomen. Isitose wewe Ruto, Kindiki alipopewa deputy speaker, na uongei wakati anapokonywa uongei, wakati alipewa deputy speaker, wewe ulichukua hiyo kiti na ukapatia. Wakati Kindiki alipewa deputy speaker, alifokonywa sister yako, ukapatia hiyo kiti na umwambi Kamara, madam Kamara ndiye alipewa kiti, ni sister yako, na usidanganya watu si sister yako. Ukitaka nikuje niseme na tupanye DNA, watu kwa Kenya wajue ni sister yako. Ukamsaliti Kindiki mara ya pili. Mara ya tatu ukakuja hapa Kadwanake, Kindiki akakwambia juu kumekaa hivyo, nikubalie nirudi nyumbani nikasaidia watu wetu. Kindiki akakuja akatwambia nataka kiti ya ngabana. Wewe njuti unataka kumuua, ukamfuata mpaka Kadwana, ukakuja ukatwambia tukupatie huyu kijana uende ukampatie deputy president. Tukasema ndio, tukaridhika. Wewe ulipoenda na yeye ukamwekea mitego, ukasema nitawekea huyu kijana mtego mpaka anguke. Nenjuujeni Musa Mungu, na naomba Mungu sana, na Mungu anamsikia. Akategua mitego yote. Ya kwanza ulimwambia wewe nataka uwe unaandika sheria za vyama, akakutengezea mzuri vile kina Mundaba kina Bagweta awata kusumbua, na ukafurahia sana. Baada ya hiyo ukasema sasa tuende nikupee running mate. Ukaona sasa juu Kindiki si mtu, ukadhani hana watu, ukasema wapige kura njuu wewe na Kasagwa. Mlikuwa mnaiba wewe KNT2, Kasagwa akiwa DO, na wewe ukiwa kijana wa mkono wa Nyayo Moi. Yani wewe ukasema wapige kura njuu ulikuwa nadhani watu watanunuliwa na pesa. Watu wa area yako wenyewe wa Rift Valley walimpigia Kindiki. Kindiki ilipigwa kura mara ya kwanza kakuwa na 118. Wakarundia Kasagwa akiwa na kura 8. Wakarundia mara ya pili, Kindiki akapata 118 tena, Kasagwa akapata sire zake 8. Ikapiga za 5 usiku, ukasema sasa waza tupige kura mara ya mwisho, ikakuwa hivyo hivyo. Ukasema uitue mtu anaitwa, ukasema wacha waende nyumbani, ukaita mtu ambaye anaitwa Weta Mundabadi na Jameson Kingi wa Kiripi Mombasani, na huyu jamaa wa Ukambani bwana Mtua, huyu wa Ukambani bwana Mtua. Wakakuja wote wakukawaambia wakushauri, na mbeleni ulikuwa unatusi watu wa Simio, hii ni kitu rahisi sana, wanafanya mkutano, wanasawana, wanakaa kwa hoteli. Nilishindwa. Ulishindwa kushagua kivipi? Wakakwambia nimesindikana, nipeni ushauri. Wakakwambia juu sasa hii watu ni wengi na hii gashagua hata pita, waza tupige kura za Mount Kenya peke yake. Watu wa Mount Kenya wakakuja wakaambiwa pigeni kura. Kindiki akapata 24, Kasagwa akapata 4, mtu anaitwa Madili ndi Mundaba akapata kura moja, Muturi huyu hapa mbele akapata moja, kuna hii mama ya huko Kirinyaga akapata ingine moja. Mukasema huu kuna mtu amesaguriwa, kuwa saguriwe turundie tena. Mukarundia mara ya mwisho, Kindiki akapata kura 24, Kasagwa akapata sire zake 4. Kwa nini? Ni watu gani hao unasema Kindiki hana? Na hawa wabunge ndio wataenda ground waseme tumeamua ni Kindiki na ndiye atatusaidia. Usituone kama wajinga, utizwambie Kindiki hana watu. Hawa wabunge walikuwa wanasagua Kindiki.
ni watu wanaakiliza mamilioni ya watu Ruto. Kwa hivyo njuu wewe, utaki mtu ambaye anatajwa na Mungu. Njuu wewe, unataka mwizi kama wewe. Muibe pesa ya Kenya yote, mumalize Kenya, muende mukaisi ngambo. Tuanze tukitabika. Njuu unajua Kindiki kimweka pale, ameambiwa na Biblia asikure mali ya haramu. Ukona hautapata mwanya wa kuiba Kenyans. Na ndio wewe ukamua usikue mkora mwenzako kasagwa, my friend, nendeni na mtapata hii kiti, nendeni mkanguke na modhu Girindi kama bire mtu anaitwa Abu alianguka. Asanteni sana.